ana adiri ebara ila akeda nyumete osagiri wena lipwa 1000 daily mambo zenye na kuanga nazo lazima nichome hiyo ni 100 lazima nikule like 250-300 daily hiyo ni 400 lazima niende usangri like twice thrice in a week lakini ni hilo huko so tatu hiyo ni 700 sijamaliza transport ongeza kwenye nimeenda like 150 guys ebu nielezeni nitasave nini nitalipa nyumba na nini ni gani nafaa niachane nayo usagri digane naguo nitaumwa na mgongo niachane na gani bichwa siezi savings baadaye my brother aja ujinga stop misusing your future beer stop misusing your future love eti lazima nikunywe dairy na sina kakitu sa zingine hata naacha madeni forgive